Ariyo, Kidero, this one to pee. Mondo of a pure party, Ariyo, the air game, come on, one minute. Ana jaku kibaga wange aketo lweta ka. Kawono enyingi enyin Kristo rwodwa. Tumeamua na wazee wote wa Kanyada. Tumeamua na wazee, vijana, wa mama tukisema kutoka leo tuna rally behind our governor Evans Odhiambo Kidero. Yeah. Na tumepatia yeye heshima yote. Tumemwambia yeye akuje hapa Homa Bay. Atutengenezie Homa Bay, atufanyie vile tunataka Homa Bay, ndio sisi wote wazee, vijana, wamama, yes, na wasichana wote, to rally behind Evans Odhiambo Kidero. With the powers invested on me, I say that kutoka leo, Kanyada wote wameamua, wamekata kauli, wakisema, hakuna mtu yoyote other than Evans Odhiambo Kidero, government ya Homa Bay. Kama wasei, imesaa semekana mana mingi ati palipo wasei, aparebiki neno. Tunasema Kenya wote, tunasema Homa Bay County, vijana tukae na amani. Bila amani, hakuna maendeleo. Atutaki kufurugana kwa heshima ya watu wa Kanyada, kwa heshima ya watu wa Homa Bay County, kwa heshima ya Kenya wote, tunasema amani ipatikana kwa tunaitwa Nyadala Lake Elder Society, tuko na watu 165 na sisi wote tumeamua, sababu ni moja. Bwana Evans Kidero ni mtu iko na kujua, amesaa kuwa akikuwa manager kwa mambo yote, kwa mali pote katika Kenya hapa. Kwa hivyo tumeona na tumeona kwamba the best person ambaye anaweza kutusaidia sasa kwa hii Homa Bay yetu ni Evans Kidero. Na wenzake ambaye hapo nao kwa Nyadala Lake Association, kwa mkutano wa leo. Yeah. Tulikutana kwanza tarehe 17 mwezi wa 6 ambapo niliwaomba wa nisaidie tujenge Homa Bay pamoja, mimi niwe kama gavana. Siku hiyo walikuwa watu 38 na walisema sio mimi peke yangu ambayo nataka kuwa gavana, walisema wataongea na wengine. Vile mnajua sisi tuko watatu ambao wamesimama, na vile chairman alisema walikutana na hao wengine na wakajadiliana kama wazee, wako wazee 165 ambao wanawakilisha ambao wanawakilisha locations. Location 8 zote za Kanyada na watu 127. Na walijadiliana na walinialika juzi siku ya Jumatatu ili nije wanipatie uamuzi yao, na tumeketi na mimi nawashukuru kwa ajili uamuzi wao. Wamesema mimi ndio naweza kufanya hii kazi. Mimi ninaweza kuleta mabadiliko Homa Bay. Sasa mzee, asante sana kwako na wa komiti wako na watu wa Kanyada wote. Kingine ambao wamesema na ndiyo ilikuwa ya kwanza, kiti ya juu ni ya Raila Amolo Odinga ambayo watu wetu wote tutatoka 99.99% ili tupige kura tuhakikishe Raila amekuwa rais wa 5 wa Jamhuri wa Kenya. Correct. Hiyo ni kweli. Na vile vile swali moja.